Ebwana, muda ni mchache, mambo ni mengi. Kama ukicheki kwanza tupo mwezi Disemba mwaka 2022 kwamba mwaka umeisha. Hapo uliko chukua nafasi kumwambia Sir God, mwambie Mungu ni asante kwa kukulinda wewe, kukufanya kuwa mzima kutoka Januari hadi Disemba. Wengi sana tumewacha hapa katikati. Kwanza unatazama Jamii TV na mimi ni wako God Richard, ukipenda niite Mr. Digitali. Kama kawaida ukiniona niko hapa ni kuhakikisha kwamba nakuburudisha na kuelimisha na zaidi ya yote kukusogezea ubuyu. Ubuyu ni uhondo ambao kidogo na kumepita kando kando kama tu scandals hivi, au sio? Ubuyu wetu ambao nataka kupatia leo hapa ndani ya 254. Nadhani wengi ambao unapita kwenye mitandao ya kijamii mmeweza kukutana hizi story kutoka kwa msanii wetu wa kike anayeimba sana. Tunamzungumzia mwanadada Nadia Mukami. Na nani mwingine? Arboy. Kunani pale. Kupitia mtandao wa Instagram wake Nadia Mukami pale kwenye Insta story, kuna hii taarifa ambayo ameweza kuiposti ambayo nimekuwekea kwenye screen yako. Hebu kaisome kwanza, ni kitu gani ambacho amekiweka Nadia Mukami. Kutokana na story ambayo Nadia ameipost pale kwenye mtandao wa Instagram na kuweza kusema kwamba yeye na Arboy mambo yamekwisha. Au sio kwamba kila lenye mwanzo basi halikosi kuwa na mwisho, yeye na Arboy safari yao ya mapenzi imeishia hapo. Kuna wale ambao waliweza kusema kwamba labda ni kiki, anatafuta kiki, labda kuna ngoma anataka kuachia, lakini Nadia aliweza kuwajibu tena wale ambao walileta ile story. Akaweza tena kutumia mtandao wake wa Instagram akaposti story ifuatayo. Au sio? Je, Nadia na Arboy wanajaribu kusukuma ngoma yao? Kuna kitu kipya kinakuja? Ikumbuke kwamba pia Nadia ameweza kusema kwamba hataki scandal. Yeye hayupo kwenye kiki. Je, ni strategy anajaribu kuitumia ili watu wazidi kumfuata, kufuatilia story zake atakapoachia ile story au ile atakapoweka ujumbe pale ufikie watu wengi? Hakuna anayejua zaidi ya Nadia na Arboy. Na mimi kama God Richard kupitia Jamii TV nitafanya juu chini kupata hizi taarifa kwa undani, nikusogezewe mtazamaji wangu. Kikubwa tu hakikisha kuwa umeweza kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kupata story kila napozidondosha. Usikubali kupitwa na uhondo. Tukiwa bado tuko hapa hapa 254. Kuna jamaa yule wa Bwana Mkunaji. Bwana Mkunaji ana lipi la kusema? Hebu sikiza hii video hapa. Alala. Ni wazi kwamba umeweza kusikia kitu ambacho Willy Paul ameweza kukisema kwenye video yake, akisema kwamba yeye kama Poze Bwana Mkunaji, ukishindwa kushikilia mtu wako pale, bas mambo ya kijipa. Si mimi nimesema, ni maneno yake. Na hii imetokana na hii hali ama uvume ambao umekuwa hivi karibuni wa watu wakiweza kutuma DM za mademu wao ama wapenzi wao wakiwa na chat na Willy Paul. Kuna watu ambao wameweza kutumia ujumbe hizi kuwatumia watu kama vile Nairobi Gossip, ambao ndo the leading online platform ambayo inatusogezea story zaidi, na wameweza kuonyesha kwamba Willy Paul amekuwa kichat na wale wapenzi wao. So wamekuwa wanalalamika upande wa pili kwenye public. Willy Paul naye akawajibu wale ambao kidogo wanashindwa kuhandle mambo yao. Na pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wameweza kusema kwamba ukishindwa kumtunza utakuniwa. Sio mimi, ni mashabiki pamoja na Willy Paul. Labda niulize swali. Je, ni jambo la busara kwa mtu kuweza kuanika stories za mpenzi wake kwenye public na kusema kwamba fulani anafanya hivi na vile? Ni busara zaidi kwamba kuchukua mambo yenu wawili badala ya kuyarekebisha? Ama kama ukiona kwamba mambo hayajipi, wanasema kwamba shuka gari, chukua gari nyingine. Kama gari umepanda haikupeleki safari unaokwenda, ni wajibu wako kushuka. Usilazimike kwenda na gari ambayo ikupeleki safari unaotaka kisa tu umepanda gari. Shuka gari, panda gari la kupeleka kule unakokwenda. Maneno ya mimi Mr. Digitali aka God Richard, nikiwa nakupatia nasaha za babu japo misibabu. Ni kuhakikisha tu kwamba unaburudika hapo mahali uliko unatazama. Unabaki kuwa fan wangu. Kikubwa zaidi ni kupe story kila kukicha na kila kunapodondoka, basi hakikisha tu kwamba hupitwi na hizi story kwa njia ya kufanyaje kusubscribe. Ikikupendeza zaidi dondosha comment hapo chini. Kama kawaida
Jamii TV tunaangazia mambo ya jamii. Nataka ni kutembeze dogo mdogo. Dogo mdogo mpaka wapi? 255 tunazungumzia Tanzania. Kunani upande wa pili? E bwana TZ, kuna yule jamaa ambaye alikuwa amesema nitaubeba. Tunamjua. Ati kama unamjua mtaje, si mtaje basi. Tunamzungumzia Konde, Konde Boy aka Harmonize. Harmonize, kuna lipi kule laloendelea kati ya Harmonize na mpenzi wake Kajala? Inasemekana kwamba mambo pia ni kushne. Harmonize vijuzi na Kajala wamekuwa kitesa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye show mbalimbali wamekuwa kitokea pamoja, kwenye maeneo ya burudani, nini, kila kona wameonekana wakifanya mazoezi. Kama unavyocheki video inayopita hapo hivi sasa, Harmonize akiwa na mkanda kanda Kajala pale nini, wanapiga gym pamoja. Watu wakasema kwamba mapenzi ndo haya. Lakini kama wanavyosema kwamba kila kunapokuwa na ncha moja ya mwanzo, basi kuna ya mwisho. Harmonize Kajala pale kwenye Instagram, wote hakuna name follow mwenzake. Kunani? Je, ni kwamba kuna ngoma kama ambavyo mashabiki wanavyoweza kusema kwamba, hebu cheki zi comment za mashabiki wakiuliza kwamba hiyo ngoma nataka kuitoa, simu itoe, ni ngoma gani mnatoa? Cheki comment hapo ambazo nimekuwekea mtazamaji wangu wa Jamii TV, kuhakikisha kwamba mwanajamii unahabarika na kupata story zikiwa bado ni moto moto. Anayekuhabarisha story hizi si mwingine, ni mimi kijana wako mtanashati Gadiel Richard. Ikiwa ni siku ya Alhamis ama Thursday kama wengi tunavyojua hapa 254, ni kwamba kumekuwa na breakout ya breakups. Mambo ni mengi, muda ndo mchache. Leo nimekusogezea kwa ufupi sana, tukiwa tuna test mitambo ya Jamii TV, kuhakikisha kwamba tunaporudi tunarudi na nguvu zaidi kukuhabarisha, kukuelimisha na zaidi ya yote kukujenga we mwanajamii. Usikose kusubscribe. Umekuwa nami Gadiel Richard, hadi wakati ujao.